Shadina nilikuambia aka kadem adika na kuangalia tu sexy yae sexy yae buda wewe unaona alishanga buda dingine unaona kwa gafala changamuka buda usikue hivyo unaona kadem anakoga na haga cheki jitume mimi nataka ngaboi wa kujituma jitume bana jitume jitume msee usilalishe uradi amka amka buda amka ni nini awe dema kuna buda cheki hapana wewe jitume acha ufala alikwambia aje cheki alikwambia anakudoa Kuna soi nimesikia. Mm-hmm. By the way, venye nimesikia, hata mi by the way, nimesema inaeza. Aje. Eh? Aje. As in, hata mimi nakuanga, na feeling tu hivyo. Aje. Hivyo tu venye uliambia mabeshte wangu. Mabeshte wako wa gani? Wana mabeshte. Hawa ni mabeshte wangu, venye uliwaambia. Mimi sijawaambia kitu, hadi si wajui. Si uliambia ati unakuanga nini? Unakuanga unandai. Hata mimi by the way. Wow, ulidanganywa, ulichezwa. Hadi sikujui, sijai kukuona. Cheki. Si walai niko serious. Mimi si uko serious, sikujui. Unajua ni wewe ule mzee, tunakutambua buda. Kwani kumeendaje? Si tuambie vile kumeendaje. Wewe jema amesema hakuna kitu. Ati amesema aje?